walio waleteeni chokochoko nyinyi Waislamu Tanzania kuja kuwagawa hamjui. Nyinyi wa Tanzania hamkupeleka watoto wenu nje kwenda kusoma, waliporudi wakawaiteni makafiri kwa sababu mnasoma tawassul. Au mnataka tuwatajeni? Iko siku ya kuwataja, tutawataja iko siku. Si nyinyi wazee wa Dar es Salaam tunawajua kwa majina, mlipeleka watoto wenu kwenda kusoma nje ya nchi, nchi ambayo jina lake ninaihafidhi, si nchi ya Kishia. Mkawapeleka ili waje wawasaidie kusoma dini, waliporudi wakasema anayesoma maulidi ni kafiri. Ndivyo sivyo? Si nyinyi wazee mliopeleka watoto wenu kwenda kusoma nje, nchi ambayo inajulikana, waliporudi wakasema nyinyi wazee mnasoma wasila tushafi tawassul, mmekuwa mushirikina. Kwa sababu kwenye wasila tushafi kuna neno laulahu ma kunna wala baqina, hili neno ni shiriki. Si mnawajua hai? Mbona ushie imekuwa ni maadui? Nyinyi si mlikuwa kwenye swala mnatia fataha al-fataha alafu mnaomba dua, si ndio? Mlipopeleka watoto wenu kusoma nje kwenye nchi maalumu, waliporudi si waliwaambieni fatiha ni bid'a? Na leo kwenye misikiti yenu mkimaliza kusoma mnaanza kutoroka kama vile mna ugomvi na msikiti. Mbona maadui wenu wako wazi hamwataji, ndugu zangu? Leo aliyekuwa rafiki mko naye ni adui na ni hatari kwa nchi. Swala ya alasiri, sisi huku Tanzania tulivyosomeshwa, baada ya alasiri tunapeana mikono, Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ndivyo sivyo? Tunapeana mikono baada ya alasiri, misikiti yetu hii ya kitwalika. Tukawapeleka vijana wakasome waje watusaidie, waliporudi wakatuambia ni bid'a kupeana mikono na kumswalia mtume baada ya swala. Leo kupeana mikono kupo? Kumesambaratika, isipokuwa kwenye misikiti michache chache sana kumesambaratika. Jamani, ni mashia waliokuja kuambia kupeana mikono ni haramu, ni bid'a. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna